kuwaonesha ni jinsi gani tulivyofanya hatua ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho katika kilimo chetu cha maboga lishe. Ukiangalia hapa, hili ndio lile shamba letu la maboga lishe, na sasa hivi imefika hatua ya mwisho tunapoelekea katika hatua ya mavuno. Kwa hiyo tunapoonesha hizi stage moja moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni jinsi gani, namna gani unaweza ukafanya kilimo cha maboga lishe kwa wakati na sehemu yako ndogo. Ukiangalia maboga yetu mnapoyaona haya hapa, ni tayari yamesha kumaa na anaelekea kuiva, yamesha uiva. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tunafanya demo hizi ni kwamba kuhakikisha kilimo kinakuwa, hasa kilimo cha mboga mboga na kilimo cha matunda na kilimo cha nafaka. Kwa hiyo tunapenda wadau na memba wote muamini kwamba unapofanya kilimo matunda yake huwezi kuyaona kwa wakati ule ule. Ila unapofanya kilimo matunda yake unakuja kuyaona kipindi cha mavuno, kama tunavyofanya sisi Kangeta Kilimo. Ukiangalia hii butternut yetu unapoiona ilivyokuwa kubwa, kwa bei ya chini sana unaweza kuipata kwa shilingi 3000. Na sisi kama mnavyoona shamba letu ni dogo tu, ni eneo la kawaida, lakini tumelima kitaalamu zaidi na kwa kupunguza kosti zaidi ili kuhakikisha kupata uzalishaji ulio bora. Kwa hiyo tunapenda sana mtembelee demo zetu kama hivi mnavyoona, na mpende sana kutupigia simu kwa ajili ya ushauri na vitu vingine. Kwanza ushauri huwa tunatoa bure. Lengo letu sisi ni kuhakikisha Tanzania inafika katika uchumi wa kati. Na Tanzania haiwezi kufika katika uchumi wa kati kama endapo vijana hawatoweza kuingia katika nyanja za uzalishaji kama hizi hapa tunazofanya kama Kangeta Kilimo. Unaweza kututafuta kwa namba 0717274387 au katembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au katika ofisi yetu Bonde Msingira, tukabadilishana mawazo nisijana unaweza kufanya kilimo na hatua zipi zinazotaka kilimo na vitu vingine. Asanteni sana kwa kusikiliza. Leo ndio siku ya mwisho tunayofanya mavuno katika shamba letu la maboga lishe, na leo ndio siku tunamaliza kamili. Asanteni sana.